Tumeona umetoka kwenye vichekesho hivi vya kawaida ambavyo tulikuwa tumekuzoea na umehamia kwenye serious scene. Hii imekaa vipi? Au huku ndo unaona unafiti sana kuliko huku, kwa sababu kote ulikuwa unafanya vizuri. Tunaona umehama moja kwa moja YouTube, watu unaposti kazi ambazo ni serious scene. Hii imekaa vipi bwana Ramboy? Kwanza kabisa niseme nashukuru kwa sababu mpaka umeyaona hayo na kunifuata. Ni kwamba kuna kitu pia ambacho kimekufurahisha kwangu mimi. Lakini mimi sijatoka tu kwenye uchekeshaji na kurudi kwenye serious, ila mashabiki na watu walionizunguka ndio waliofanya mimi nitoke kwenye kuchekesha na kwenda kwenye serious. Ina maana comments za kazi unazozifanya watu wanashauri, si ndio maana kwamba mimi ingenifaa zaidi kuwa kwenye serious kuliko kwenye uchekeshaji. Kwa hiyo ndio maana nikaona kwamba kama hii sehemu naweza kurecover, bora ni recover kweli niweze kwenda nao sawa. Kwenye serious scene ni mtu gani ambaye huwa ni kama role model kwako mpaka unahama au unamwangalia au ulihama tu moja kwa moja? Hakuna mtu ambaye anakufurahisha na kuvutia? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunamuona Lama, lakini tukienda kwa huyo mtu pia hivyo vitu tunaweza tukaviona. Yaani in short, role model wako wewe ni nani? Mtu ambaye unamwangalia sana kwenye hii tasnia ya filamu. Kwenye tamthilia ya filamu, mtu ambaye huwa anapenda sana kufuatilia movie zake ni bwana mmoja ambaye anaitwa Ray. Ray, unamaanisha Ray Kigosi? Ray, kuna Emedi, napenda sana kuangalia video zao. Kwa hiyo ninapoangalia pale kuna kitu najifunza kwa sababu ni watu waliotuzidi. Bwana Ramboy, moja kati ya movie nadhani kwa miaka ya nyuma ulikuwa ni mfuatiliaji sana wa movie. Maana ukikipenda kitu lazima uwe unafuatilia, si ndio maana yake? Ndio. Miaka ya nyuma kuna moja kati ya movie ilifanya vizuri sana, inaitwa Nsyuka. Nsyuka isha kuiona? Ndio. Ilifanya vizuri, na moja kati ya character ambayo watu wengi walikuwa wanafurahishwa nayo ni ya yule jamaa ambaye alikuwa anacheza kama jini. Alikuwa na vionjo vyake ambavyo yani mpaka watu walikuwa wanashindwa kuamini kwamba huyu jamaa ndo maisha yake halisia au ni kuigiza tu, yani namna alivyovaa uhusika. Ni wewe kwa upande wako, ni uhusika gani ambao ukipewa unaona kabisa hapa nitawapa kile kitu ambacho mnataka nipewe? Yani kwamba uhusika upi ambao Ramboy anafiti? Za mchawi, za mchungaji. Yani maana tunakuona unacheza kwenye engo nyingi, tunashindwa kukuelewa, tunashindwa kukupata kwamba sasa ni sehemu gani ambayo akikaa Ramboy tutapata vitu vingi sana, utaofa shabiki zako vitu vingi sana. Uhusika gani? Unapokuwa msanii unatakiwa mbunifu, uwe na vitu tofauti. Lakini mimi naamini kabisa ninaposimama sehemu ya ushauri, nasimama vizuri kuliko sehemu yoyote. Sehemu ambayo unamshauri mtu yani sehemu ya ushauri huwa ni sehemu ambayo nasimama vizuri kuliko sehemu yoyote. Lakini naona hata kwenye engo ya mapenzi, mahusiano unafiti ile kuongea taratibu nini, au bado ndio vitu vyako? Kwenye romantic nako nimo. Sijatoka sana, nipo na nafiti vizuri. Na binafsi nimekuwa mfuatiliaji sana wa kazi ambazo unazifanya, hususan YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Hata Facebook kidogo waga una baadhi ya kazi unapost. Nimeona unafanya kazi na wadada tofauti. Una mahusiano kwani? Mahusiano ninayo. Okay, swali langu ndo linakuja huko sasa. Vipi sasa kuhusu wife na kazi unazozifanya? Maana tunaona unafanya na mara huyu, mara mpo kwa bedi. Hii kwa wasanii wengine huwa inawapa shida sana, hususan ikija kwenye masuala ya ndoa. Wengi wamekuwa wanapata changamoto hii kwamba kesi nini na nini. Wewe kwa upande wako vipi? Haikupi shida labda? Sio kwa wasanii wengine tu, ni kwa kila mtu, kwa sababu unapofanya kila kitu lazima wife na anaangalia, na ila kitu cha msingi ni kumweka wazi kwamba bana wife, mimi niko hivi. Kwa hiyo unapoona hivi ujue kabisa siwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu pembeni yupo kameramani, labda yupo labda producer na nini, mambo kama vitu kama hivyo. Pengine Ramboy hujawahi kumshirikisha labda wife kwamba ucheze naye au sio mtu wa hivi vitu? Sijawahi kumshirikisha na spendi awe hivyo. Hautaki awe mwigizaji? Hapana, sitaki awe msanii wa aina yoyote. Lakini vipi yeye huwa akiona pengine kazi zako waga matokeo